Sasa hii your view nilielekeza kwa picha sikuja kwenye group pale, nikasema cha kwanza your view hii iko based na UK. Unaona? Hii your view iko based UK, sio nchi nyingine. Hata ukiingia kwenye nini kwenye Play Store utaona wamekuandikia pale kwamba iko based UK, haipo kwenye country yako. Unaona? Na hata ukiwa unajisajili pia wewe utakwambia uhakikishe pia upo UK. Unaona? So cha kwanza cha kuzingatia ndio hicho. Unapotaka kujisajili au kuipata hapo, lazima unapokuwa na download pale kwenye download kwenye Play Store, unatakiwa uhakikishe location tunasema location ya Play Store iwe UK. Hata tukizungumzia location ya Play Store iwe UK, maana yake kunapokuwa unatumia Play Store ku download application, lazima wewe ujisajili na nini, na Google au Gmail tunasema. Na katika zile Gmail unapokuwa unajisajili Gmail, kumbuka unakuwa unapotengeneza account yako ya Gmail, ndio wanakuuliza nchi pamoja na kuverify namba ya simu na nini, address yako pale, sijui nini, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukija kuingia kwenye Play Store, ile Gmail inakutambulisha kwamba wewe ni wa sehemu gani. Umeona? Na ikitokea wameshindwa kujua location yako, zile app ambazo zimepandishwa Play Store ambazo ziko restricted kwenye country tofauti, maana hiyo app hautaipata kwa sababu cha kwanza Gmail yako iko nchi tofauti. Unaona? Alafu hiyo app wakati wanaipandisha Play Store walichoose specific location ya watu wapate hiyo app. Kwa hiyo kama mimi ndo mmiliki wa your view, maana wakati naipandisha Play Store nilichagua UK, kwamba mimi nataka watu wa UK peke yake ndio waipate hii application. Kwa Play Store sasa nao ile app itaonekana kwa watu ambao wamejisajili kwenye Gmail zao, address zao, payment method zao zinasoma UK tu. So wewe kama account yako ya Gmail umeisajili mle ndani kwenye Play Store, lakini location inasoma ni Tanzania, hiyo app hautaipata. Unaona? Hiyo app hautaipata. So cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kuingia kwenye Gmail yako kwenye Play Store. Baadaye nitatuma linki ya YouTube. Kuna jamaa mmoja anaelezea vizuri, ni video fupi tu kama dakika 3 tu hivi, namna ya kubadilisha location kwenye Play Store. Lakini pia hiyo link pia inakuwa inasumbua kidogo. Nitatengeneza account nyingine ya Gmail ya kwangu, then nitajaribu kuibadilisha. Ikikubali nitaiweka kwenye group pale, kila mmoja anaweza akaitumia hiyo login kwenye simu yake ili aweze kuipata hiyo application. Unaona? Sababu na email mbili, na email zote mbili zinatumika kwangu kwenye makazi zangu. Kwa hiyo siwezi nikariski kuitoa kwa watu wengine waitumie. Unaona? Kwa nitatengeneza email nyingine in case kama mtu akishindwa kufanya kupitia hiyo video, basi nitatoa hiyo email yangu, mtu anaweza akaitumia kutengenezea kupatia hiyo application. Bila hivyo hiyo app utaipata. Na bila hivyo naweza nikatuma APK au app mtu akaidownload, then siku wakitoa update, kama unavyojua hapo wakanafanyanga update, siku wakitoa update yeye hatajua kama kuna update ya hiyo app mpaka mimi nijue kuna update, then ni update, halafu nikumbuke kushare kwa watu ambao niliwapa APK. Sasa inakuwa ni mtihani kidogo kukumbuka kwamba hii update inatakiwa niwatumie watu, lakini mtu ukiwa na hiyo app na ambao unaweza kuipata Play Store mwenyewe, inakuwa inasaidia. Unaona kwamba anytime unafanya update yako hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeelewana hapo cha kwanza. Sasa kitu cha pili kwenye your view, japokuwa sijaelezea your view ni nini, kuna wengine wameingia. Your view ni site
ni site ni site ya survey au app ya survey. Unaona, ni survey platform. So huku ndani kuna kujaza maswali, kuna kujaza maswali ambayo utapewa, unajaza majibu yako vizuri kwa ufasaha. Unaona. Sasa namna ya kujisajili, hichi kipengele cha pili, sehemu ya pili, namna ya kujisajili hapa. Cha kwanza nilisema siku ile kwamba unatakiwa ujue location yako. Sawa, unatakiwa ujue location yako. Ninapozungumzia kujua location yako, ndio kama nilivyoelezea hapo juu, lazima uwe na kitu kinaitwa proxy. Lazima uwe na kitu kinaitwa proxy au VPN. Nitaelezea vizuri sababu proxy ndio kama VPN. Lakini sasa issue ni kwamba proxy kama proxy, kuna wengine hawajui sasa proxy ikoje. Proxy hii inatoa, ngoja niweke hapa. Hii cha kwanza, ukinunua proxy unapata kitu kinaitwa real ISP, lakini pia tunapata pia real and specific. Niko sawa hapa. Specific IP. Okay. Cha kwanza, unaponunua proxy unachopewa ni real ISP. Napozungumzia ISP ni kama Tanzania, unafanya kazi Tanzania, maana yake utaonekana unatumia labda Voda kwa ajili ya kukuashia data, au Tigo au Halotel au Airtel, vyovyote vile. So huku watakupa real ISP wa eneo husika. Wanakuwa kama mimi natumiaga IP Royal kununua proxy. In case hawajanipa real ISP, nitajua kwamba huyo aliyenipa sio real ISP, nitawarudia wanibadilishie wanipe real ISP, kwa sababu kwenye hao wenye VPN na wenye proxy providers hawa huwa wana offer ISP, lakini pia wanakuwa na data center ISP. Yani data center maana yake wanakuwa na ISP wa ndani ya kampuni yao. Maana unaweza ukapewa proxy, then ukaiangalia ukaona huyu mtu wa huduma, huyu sio mtu wa huduma wa nchi husika ambaye nimepewa, na hapatikani kokote. So hiyo ilikuwa ni risky. Unaona? Na hao ISP wao pia wanakuwa very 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 risky, kwa sababu wanakuwa detected kwenye haya makampuni ya survey. Unaona, makampuni ya survey pia wanakuwa wameshaweka kwenye listi, kwenye blacklist zile ISP ambazo zinatoka kwenye proxy huko. Kwa hiyo utajulikana kwamba wewe unatumia proxy, kwa sababu huyu mtu wa huduma hatambuliki nchi yoyote, au anatambulika lakini sio wa eneo lako na hajasajiliwa kwenye eneo lako. Kwa mfano, unapewa ISP wa UK alafu umejisajili Kenya. Unaona changamoto hiyo? Kwa hiyo itakuletea shida. Kwa hiyo cha kuzingatia ni proxy, lakini pia utakapopewa proxy, utaponunua proxy lazima uwe unakagua ISP. Lakini pia hapo utapewa real and specific IP. Maana yake ni kwamba kama umenunua proxy ya UK, basi utahakikisha kwamba ile proxy uliopewa unaenda kuikagua, uone kabisa kwamba inasoma UK, mji wowote wa UK, lakini inakuwa ni UK. Unaona, ambayo inakuwa pia tunasema tunanunuaga proxy zinaitwa proxy tunaziita nini hizi, static residential. Static residential. Utanijibu mtu hapa. Okay. Ndio static
residential, static residential, lakini pia kuna zile ambazo zinaitwa royal. Kuna zile zinaitwa royal residential. Static residential ndo hizi ambazo wanapewa reli ya ESP pamoja na reli specific IP. Lakini ukinunua hizi za hizi wanauza unapewa IP moja tu. Hii utapewa IP moja tu, unanunua location moja. Unaona? Lakini hizi royal residential utapewa proxy nyingi za nchi tofauti tofauti. Lazima kuwa na expire date ya license zakawa ya siku 7 au ya siku 1 au ya siku 5 au ya namna gani kulingana na provider mwenyewe. Lakini royal residential kuna na kipimo chake. In case kwa mfano umenunua proxy za $100 ukapewa labda proxy 1000. So ukitoa proxy moja pale inakuwa imepungua. Ukitoa proxy nyingine maana ukizimaliza zile proxy 1000 na wewe order yako imeisha. Static residential tunanunua kwa limit ya muda. Kwa mfano kama tunapewa proxy kwa IP Royal tunapewa kwa $4 kwa mwezi mzima. Unaona? IP Royal anafanya hivyo $4 mwezi mzima. Kwa mwezi ukiisha unanunua tena proxy nyingine inakaa mwezi mzima. Kwa hiyo kununua kwa miezi 6, miezi 3 na nini ni wewe mwenyewe. Royal residential kwa IP Royal tunanunua kwa mfumo wa GB na GB moja inauzwa $7. Hiyo inakuwa ni lifetime. Lakini lifetime inakuwa inaisha kulingana na matumizi yako. Ukiiwasha tu proxy ya nchi yoyote, wao wanaanza kucalculate. Okay? Kwa hiyo kwenye upande wa proxy huko hivyo. Ngoja niwashe page hapa tuone. Okay. Ngoja ngoja tuone hapa mtandao wetu. Unaona mtandao unayumba kidogo. Nilikuwa naweka sawa mambo yangu hapa. Naona mtandao kidogo unakuwa unasumbua. Okay. Okay, hapa tunajaribu kulogin hapa then tuone na kuaje. Niwaonyeshe tu namna ya kununua proxy. Kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana inbox huko. Hakuwa changamoto kidogo. Taonyesha namna ya kuziset kwenye nanili. Namna ya kuziset kwenye simu na kwenye kompyuta.
Okay, hii ndo dashboard, tunasema dashboard ya IP Royal iko hivi. So hapa juu kunakuwa na Royal Residential ambazo ndo zinakuwa ziko kwenye mfumo huu. Kama unaweza kuona mimi traffic yangu iliyobaki hapa ni 0.016. Unaona, ambapo huku utapewa malocation mengi, utakuwa unachagua mwenyewe nchi gani ya kuchukua proxy kwa wakati huo, lakini ukiwasha tu ni kwamba wanaanza wanakuhesabia data yao ambao wamekupa. Unaona, na ukicreate order utaona hapa wanakuandikia kama useme tuweke tunataka GB moja. Kiweka GB moja anakuambia ni $7. Unaona, ndio hapo tumeelewana. Na ukitaka kununua static residential, cha kwanza lazima uwe verified. Bila kuwa verified huwezi ukanunua hizi. Unaona, na uta create order kama kawaida. Uta create new order na hapo kutakuwa na time limit kama hivyo, siku 30 au siku 60 au siku 90, ni wewe sasa mwenyewe. Na unataka proxy ngapi kwenye hiyo location, ni wewe mwenyewe. So huku utachagua country ambapo unataka kununua hizo proxy. Kama ni United Kingdom utachagua United Kingdom na price yake ni $4 kwa siku 30. Nadhani hapo hamna shida. Na unaponunua order nyingi wanakupunguzia, kufanya discount. Kama hapa siku 60 wanakupunguzia 5%, ukichukua siku 90 wanakupunguzia 10%. Unaona, kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambapo imekaa kidogo angalau nzuri. Kama unachukua muda mrefu, manake badala ya kulipa $12 utalipa $10.80. Unaona, sasa na once ukiwa umeshanunua sasa, okay, ukiwa umeshanunua order zinakuwa kama hivi. Unaona, yani ifungue hii, utapewa sio shida gani ya mtandao hapa, ngoja tuone. Static residential, so utapewa yep. Hebu utapewa kitu kiko kwenye mfumo kama huu. Hizi zingine nimeziandika mimi hizi. Unaweza uka-update mwenyewe username na password. Unaona? Hii utapewa kama hivyo. Then utakachotaka kufanya ni kucopy. Utakopi zile ambazo utakuwa umepewa hapa. Okay? Then baada ya kuzicopy utaenda kuzitumia. Sasa hapa nielekeze vizuri. Kitu ambacho wengi wanakishindwa ni kimoja. Umepewa proxy, kwa mfumo huu. Unapopewa proxy kwenye huu mfumo, hapa kunakuwa na, tunasema utakuwa na server. Hii ni server mpaka hapa. Unapoona hizi doti mbili, manake hizi zimetenganisha vitu kwenye hiyo proxy yako. Ukirudi huku utaona wamekuambia mfumo ambao wamekuwekea kwamba hapa juu format ni host, then kuna doti mbili, kuna port hapa, then kuna username, then kuna password, na unaweza ukabadilisha kulingana na wewe mwenyewe. Tunasema umewekea option za kubadilisha kwamba hapa ianze host, ifuate port, ifuate username, ifuate password, au ianze username,
ifuate password, ifuate host au ifuate port. Unaona, au ianze username ifuate password at host na port. Ni wewe tu na mfumo ambao utataka ukae vizuri, lakini kwa mfumo ambao uko hapa utakuwa muonyeshwa hapa namna gani upo. Kwa hiyo sasa ukija huku utaona kwamba hizi zinakuwa ni nini. Mwanzo hii inakuwa ni host au server IP, lakini hii mpaka hapa, hii yote. Baada ya hizi doti mbili, kinachofuata hapa, hii inaitwa port. Umeona eh? Then kinachofuata hapa ni username, then mwisho ni password. Hizi za mwisho ni password. So ukishapewa kama hizi, wewe utazikopi zote hizi. Utazikopi kama zilivyo. Utazikopi. Then utakuja sasa kwenye tunasema unakuja kwenye browser yako. Kwenye browser utaenda kuadi extension ya IP Royal Manager. Hii ni extension ya IP Royal Manager. Ndio nifanye hivi. Yaani hapo tunaenda hatua kwa hatua. Haya maswali nataka niyakave yote, kila mmoja aelewe, kusitokea maswali mengine tena. Hapa taandika Chrome Web Store. Hii hapa. Okay. Then uta search kitu kinaitwa IP Royal. Uta search IP Royal. Okay, IP haijakaa, sorry. IP Royal. Utaipata IP Royal Proxy Manager. Then utaiadi hii extension kama kawaida. Okay. Utaadi extension kama hivyo. Ikisha kuwa added utaiona hapa juu. Kisha kuwa added utaikuta hapa juu kwenye extension zako, then utaipini. Hii utaipini ili ikae hapa. Then hapa ukibonyeza utakuja kwenye upande wa hiki setting hapa. Kwenye setting, then unatakiwa sasa ku create new. Create new maana yake ni kuingiza zile proxy ambazo umezikopi kule. Then utakuja next. Then hapa juu utaweka profile name. Profile name mara nyingi wanapenda kuandika jina la location ya proxy husika. Na kwa sababu unakuta nimenunua proxy ya UK, nimenunua proxy ya USA, nimenunua proxy ya Canada na nini vitu kama hizo. So hii inarahisishia kujua na washa proxy ya nchi gani. Wao wanapenda kuandika kama ni UK basi ni UK namba 1 au UK kulingana na kazi husika. Kama ni UK tunasema ni UK nini, UK nini, UK your view. UK your view inakuwa imesomeka hivyo. Na hata kwenye simu nikiwa na iadi kama hivyo naandika profile na kwa najua nikifanya kazi ya your view basi nawasha proxy ya your view. Then hapo kwenye host name au IP nakuja tu kufanya kupaste tu. Nikipaste hapa zinajipanga zote zile ambazo nimezikopi kule. Kwa sababu hii wanatambua proxy zao. Na mfumo wa proxy pia wanaujua. Kwa hiyo ukipaste hapa zile dot mbili patches zinatoka, zinakuwa zimepangwa zote kama hivyo, then uta save. Ukisave utaona proxy imekaa hivi. Okay. Kwa wanaotumia simu naomba sasa niingie kwenye simu. Naomba niingie kwenye simu niwaonyeshe kwenye simu tunafanyaje.
Hapo ngoja. Okay. Nataka kushare hii link yangu hapa niingie kwa akaunti nyingine. Okay. Oh. Okay, good. Nimeituma wapi kwingine tena? Nikaitumia hapa. Okay. So hii screen si mnaiona ya simu? Kama mnaiona mniambie. Jafe. Smart gain. Tunaiona japo ni kwa umbali kidogo. Hii ya kwenye simu mnaiona Tunaiona japo kwa umbali kidogo lakini inaonekana. Sawa sawa. Sasa tunaenda kwenye hii app inaitwa Soxdroid. Nadhani wengi mnayo hii Soxdroid. Hii hapa. Humu ndani kutakuwa na profile. Kama unavyoona mimi na profile zipo hizi kama unavyoziona. So utabonyeza hizi doti huku juu, then uta add profile, utaipa jina hii profile, tuseme ni UK your view, then utabonyeza okay. Then utachukua zile utachukua hizi sorry. Okay. Utachukua hizi proxy, utakuja sasa kuziweka huku. Server IP ni kama tulivyoweza kuiona pale tulivyokuwa tumeweka. Sasa huku ukipaste yanaingia yote kama hivi, unaona. Kwa hiyo utazijaza kulingana na zilivyo. Sawa, then utazitoa hizi zingine, inabaki server, unaweka okay. Kwenye server port hapa kama kawaida haina haja ya kupaste kwa sababu inajulikana. Tofauti ni kwamba kwenye server port ya kwenye PC na ya kwenye simu waga ziko tofauti. Server port ya kwenye simu mara nyingi nayo kubali ni 1 2 3 2 4. Sawa, hii ndio server port inayokubali sana kwenye simu. Ukiweka 1 2 3 2 3, hii itasumbua kukupa mtandao. Unaweza kushangaa mtandao unafunga ghafla. Ila ukiitumia hii kwenye PC na function vizuri. Kwa hiyo mara nyingi huku tunaweka 1 2 3 2 4 kama port ya kwenye simu. Okay. Nitaweka okay. Tunakuja utawasha hii username and password, then huku utakuja
paste tena zile ambazo umezikati kule, utafuta hizi port za mwanzo. Tulisema baada ya hizi ndio kuna username pamoja na password, then utazikati hizi password, utaweka username, then utaweka password, utaweka okay. Mpaka hapo utakuwa umemaliza kuweka proxy kwenye simu. Okay, na kwa sababu hii ni proxy nimeiunda tu mwenyewe, haita function chochote. Nikiwasha maana itakata mtandao kwa sababu haita function chochote. So mimi na proxy zangu ziko kama hivi, unaweza kuona hii ndio hii ambayo hata nikiwasha hapa sasa ita function vizuri bila shida yoyote, na naweza nikaitumia kama kawaida. Nadhani hapo kwenye simu tumeelewana namna ya kuweka proxy. Okay. Sasa ndani nikatoka tu kwenye hii account. Then tuendelee huku sasa. Once ikishakuwa ipo connected kama hivi, unachotakiwa kufanya, tuje hapa. Hii ndio proxy yangu mimi ambayo naitumia muda wote. Nionyeshe huku. Utakuja kwenye site moja inaitwa hua.net kwa ajili ya kufanya lookup ya hua.net. Huku tunafanyaga checking ya proxy zetu. Okay. Naona kiandika hivyo lazima ikwambie upo nchi gani. So kama hapo unaona kuna ni mji ni au nini, mkoa na nini, ni Poplar United Kingdom. Ni proxy IP server ni hizi hapa. Okay. Na hapa wanakuambia mtu wa huduma wa UK ya ESP ni huyu, wanakuambia host name, operating system, browser unayotumia na vitu kama hizo. Okay. Na hapa hii ni gauge inaonyesha asilimia. Ukiona imeshuka mpaka 70%, ujue upo kwenye riski sana. Lazima uhakikishe hapo imeanzia 90 mpaka 100. Na ukiona imeshuka sana utakuja simu imeandikwa more ili uweze kuona kitu gani kimesababisha ishuke zile asilimia zako. So kama hapo unaona mimi yuko kwenye blacklist lakini haina shida. Ndio maana nikasema ikikaa kwenye 90 haina tatizo. Ila ikishuka chini lazima ujue vitu gani ambavyo wamekuambia vimemiss kwenye kompyuta yako. Wakati mwingine unakuta tarehe ya mashine iko tofauti na mji husika. Ukiangalia mimi tarehe yangu huko inasoma kwanza ni saa 5 na dakika 56 kwa masaa ya UK tumepishana masaa mawili. Kwa hiyo sasa hivi kiangalia saa ya Tanzania ni saa 7 na dakika 56. Dakika yote tuko sawa. Masaa tu ndio yanatofautiana masaa mawili. So lazima pia uwe unakuja kuangalia huku. Wanakuwa wamekwambia time ikoje, na hapa wao wanakuambia pia time different. Unakuwa utaset kifaa chako kwenye saa husika. Unaona? Iwe kwenye simu iwe kwenye kompyuta, lazima uhakikishe saa inasoma eneo husika ili wao wasija wakashangaa unafanya kazi unawasha your view upo UK lakini saa zako zinasoma masaa mawili nchi nyingine, watashindwa kukuelewa. Nadhani kwenye upande wa proxy hapa sina cha kuongezea, nimeelekeza kwa urefu sana. Okay. Hii VPN hii ndio riski kubwa mno. Hii VPN ndio maana sijaelezea sana. Hii VPN ni riski sana kwa sababu VPN ukinunua wanakupa tu wa ISP ambao wa ajabu tu, wakaingia hata kama wakikupa ile ISP lakini uta IPs na shake wakati mwingine na huna pa kwenda kulalamika. Unaona, unakuwa huna pa kwenda kulalamika na hela unakuta umeshakula. Kwa hiyo yani na suggest sana mtu kuchukua proxy kwa proxy provider, sio kwenye VPN provider hawa. Unaona, japo unaweza kununua premium ikawa iko fresh lakini kuna wakati ile itakusumbua. Okay. Sasa tuingie namna ya kujisajili vizuri. Baada ya kuwa umehakikisha umewasha
proxy yako imekaa vizuri na application iko vizuri, utaingia, open app yako, then ukisha open app yako utatakiwa ujisajili kwa email. Watakuta wamekuwekea suggestion pale kuingia kwa njia ya Gmail. Utaklik pale, utachagua email ya muda kujisajili nayo, utaingia vizuri. Then unapoingia tu unakutana na kazi ya kwanza ya point 75. Huko unahesabu kwa point 75. Hii ni kama welcome utatakiwa kuifanya, na hii si tu welcome bali huu ndo msingi wa kazi unapoanzia. Yaani hii kazi ya kwanza ndo msingi wa kazi zako zingine. Hii wanakulipa paundi 70.75 zikiwa na sawasawa na paundi 0.75, ambayo kiharaka haraka hii ni kama $1 tayari, kwa sababu paundi iko juu ya dola. Ukishusha chini maana yake dola inakuja inakuwa imeongezeka kidogo. Kwa hii ni kama $1 tuseme kwa kuikokotoa kutoka kwenye paundi. Hii ni kama $1 ya ukaribisho tuseme hivyo. Na hapa ni kujaza profile yako. Yaani sio mtihani kama utafeli, no. Hapa ni kujaza profile. Kama nilivyosema siku ile, profile kwenye site za survey lazima uonekane wewe ni tajiri. So utajaza miaka yako, utaweka kiwango chako cha elimu, utaweka kipato chako, utaweka jinsia yako, sio wewe ni mweupe au mweusi, vitu kama hizo. Maswali yanakuwa ni kama hayo. Okay? Kwa sababu hii hapo ni ya kwenye simu, tanisamee, narudi kwenye simu tena. Twende sambamba. No. Nadhani nasikika hapo. Okay. Nataka ni share screen tena kwenye hii nyingine. Okay. Nataka tuingie kwenye your view sasa tuone inakuaje. Cha kwanza lazima ukisha umewasha proxy yako. Then mtandao umeshake kidogo. Hawataki ni share screen kwa VPN au Telegram hawa. Sasa ngoja ni risk tu niingie bila VPN. Tuendelee vizuri. Okay. Taingia your view. Okay. Kwa hapo tutakutana na mlolongo wa kazi hapa. Kazi zitakuwa ziko hapa, tunasema ni kama ni pointi 10, kama ni pointi 20, utazikuta zote ziko hapo. So kuna kitu kinaitwa profile hapa. Hapa kwenye profile ndio msingi sasa wa kazi. Kama nilivyosema pale, kuna maswali wanakuuliza pale, login with Google, tarehe ya kuzaliwa utaiweka hapo, mwaka hiyo. Watakuuliza una watoto juu ya umri wa miaka 18, utajaza. Country United Kingdom, education level
employment status, vyote viko hapo, utavijaza. Sasa niwaelekeze miaka yako hii uliojaza hapo kwenye birth year, hapa kama inavyoonekana juu hapo, vinatakiwa viendane na utakachokuvijibu huku chini, education level. Uwezi ukasema una miaka 20 then ukasema umeshamaliza labda una miaka 18 then tukasema umemaliza chuo kikuu. Umeona, watu watakushangaa. Darasa la 7 umemaliza mwaka gani? Form 4 kamaliza mwaka gani? Form 5 na form 6 labda tuseme hapo. Chuo kikuu ni miaka mingapi ukamaliza? Then useme umemaliza elimu hiyo. Then kwenye employment status wakasema umeshajiajiri, yani umeshamaliza na shule na umeshajiajiri, watakuona unaletea ujanja. Kwa hiyo miaka yako itaendana na profile yako. Lakini pia nilisema siku ile, kwenye makampuni ya wenzetu kunakuwa na ubaguzi pia. Ndio maana unakuta wanajipendeleaga wao ngozi nyeupe, kazi zao nyingi zinakuwa na hela kubwa tofauti na kazi zinazotupatia huko. Hata mkiangalia kazi kama mfano kama Primes ile wenzetu wanalipa mpaka dola $17 kwa kazi moja. Alafu kazi hiyo ikija huko kwetu mtu analipa shilingi 2,500 au 700. Unaona? Kwa hiyo kunakuwa na ubaguzi fulani hivi. Wakati kazi ni ile ile, majibu ni yale tunayojibu, lakini sisi tunapewa hela ndogo. Wakati mwingine kama hivi overview haipatikani kwenye nchi zingine, inapatikana UK peke yake, maana kunakuwa wanajipendelea wao. So hakikisha hapo kama unaweka ni rangi yako, muonekano wako uwe ni mweupe. Unaona? Home ownership unaweza kaangalia kama umeshajenga, utasema unasema kama hapo unaweza ukabadilisha profile yako. Unaona, kama ni owned, kama ni nini, kama ni rented na nini, ni wewe na profile yako. Industry, kitengo unachofanya kazi, sio na nini, household income, uonekane ni tajiri. Kwa mfano kama hapa mimi mapato yangu ni £100,000 mpaka £149.99. Yaani at least uonekane ni tajiri, kwa sababu maswali yanayokuuliza huku unaulizwa kama umewahi kununua vitu online kwenye supermarket labda na nini, vitu kama hizo, simu aina gani umeshazitumia, masuala ya kibenki na nini. Sasa kama wewe umejaza profile ni maskini, maana yake kuna kazi nyingi zitakupita, kwa sababu vitu kama hivyo huwezi ukawa unamiliki account ya benki yenye pesa, wewe ni maskini. Huwezi ukawa unaenda supermarket kila wiki, wewe ni maskini. Maana yake hizo kazi hazitakuhusu, hawatapata feedback nzuri ya wale wanaotumia bidhaa zao. Kwa lazima uonekane ni tajiri, ili wanapokupa kazi wao na kama huyu kweli ana afford hivi vitu na anavitumiaga. Kwa hiyo tumuulize maoni yake, tupate ushauri kutoka kwake. Unaona, masuala ya uchaguzi pia. Hapa kwenye masuala ya uchaguzi pia kuna mitego. Unajua uchaguzi ni wasiri, hutakiwi kuwa kwamba ujitangaza kwamba nimepiga kura chama fulani, okay? Kwa hiyo unapouliza maswali ya uchaguzi huko kwenye profile yako wewe umeshaandika kaza kwamba prefer not to say. Lakini ukijichanganya kuchagua chama kimoja, maana utaonekana wewe sasa labda ni mlengo wa chama fulani na uivu na vyama vingine na nini. Weka prefer not to say, kwa sababu kura ni siri yako mwenyewe, sio public. Ukiweka hisia zako nje itakuchanganya. Lakini hapa kuna ile referendum ya EU, kama unaikumbuka ule muungano wa EU, nchi za Ulaya. Unaona, wewe utachagua unataka kubaki. Unaona, unataka kubaki kwenye muungano. Unaona, au unaweza kuchagua unataka kuondoka kwenye muungano, lakini pia uwe na sababu ambazo kwenye maswali watakokuja kukuuliza baadaye kuna majibu yake. Lakini mimi nimesuggest remain. Okay. So nadhani vitu kama hivyo. Household asset ni hivyo, UK, TV region na nini. Maswali ni kama haya tu. Ukimaliza kujibu hii unapewa hela yako paundi 0.75 au 0.75. Na maswali yanakuja kama hivi. Rudisha nyuma. Survey point indi ya kwanza ni hii ya chini. Hii ya chini kabisa huku ambayo ilipata 75.
ilikuwa ni mwezi Februari, nimeanza tarehe 15 kwa 75. Then zikaja kufuata sasa point 10. Kwa hiyo ukiangalia kutoka 75 mpaka hizi tatu, maana tayari nimeshatengeneza paundi moja ndani ya siku moja hiyo hiyo. Zote hizi ni za siku moja, tarehe 15, tarehe 15, tarehe 15, tarehe 15, tarehe 15, tarehe 15, tarehe 15 mpaka hapa. Sasa ukipiga hesabu hizi 10, 20, 30, 30 ni 65, 75. Hapa ni ngapi? 75, 85, 95, 105, 100 na ngapi? Yaani kama siku ile karibia paundi 3. Umeona jambo sasa nyingine ilikuwa imeiacha huko kama karibia paundi 3 kwenye siku moja. Na siku hiyo moja wanaojisajili mmoja wanatuma test nyingi kwa sababu wanajua wewe ni mpya. Mmoja wanatuma test nyingi. Lakini pia siku ya Ijumaa pia kunakuwa na kazi nyingi. Yaani siku ya Ijumaa siku moja unaweza kuondoka na paundi 2 kwenye siku moja. Kwa hiyo hii iko vizuri kwa sababu ina kazi nyingi na inaingiza hela nzuri. Kwa hiyo wale wanaofanya taski zingine za kununua proxy, hii inakurudishia hela ya proxy mapema. Yaani ndani ya mwezi unaweza kujikuta hii inakununulia proxy mara 3, yaani proxy ya miezi 3 ikakununulia hapa ndani ya muda mchache. Na nilishatoa kama unaweza kuona hii mara kwanza nikatoa paundi 12.75. Unaona? Then nikaja nikatoa tena paundi 4.9. Then nikaja nikatoa tena paundi 4. Then nikaja nikatoa tena paundi 4.10 ambayo ilikuwa ni tarehe 29 jana. Kama hicho nimetoa. Na hii ni akaunti moja na nina akaunti 3. Sasa utapiga hesabu mwenyewe, nina akaunti 3 nimeshatoa kiasi kama hicho. Ni hela ngapi ambazo unazipoteza kama hujaanza kufanya hii project? Na hii project ni kwamba sio kwa ajili ya kupata referral au nini, ni kwa faida yako mwenyewe. Hamna mtu anayepata referral kutoka kwako. Unaona? Kwa hiyo ni wewe tu kukomaa kufanya kazi, hivyo mambo yanaenda. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tumeelewana sasa. Kama mtu ana swali au tuulizane maswali. Lakini kazi ndo kama hizo, unapata kazi zitakuwa zinakaa hapo unazikuta, na ni kazi za huku. Cha kwanza ni kuziwahi kwa sababu zinakuja kwa time na zinakuja kwa limit ya watu. Mimi nikiwa na kampuni yangu nitasema nataka hii kazi ijibiwe na watu 100. Sasa wewe ukipata kazi alafu ukaiacha ukasema utaijibu baadaye, limit ya watu 100 ikifika unakuta ile swali limepotea. Na mara nyingi waga wanaweka kwa dakika, unakuta pointi 10 dakika 3. Maana ndani ya hizo dakika 3 watakokuwa wamefanya, ukikuta limeisha. Unaona? Kwa hiyo ndio iko hivyo. So kama una swali unaweza ukauliza. Kama mtu ana swali, kabla sijaenda sehemu nyingine hapa ya njia za malipo. Au tuendelee mbele jamani? Kimya, mic nimewawashia, mwasha tu mic yenu huko muongee kama una swali. Kama una swali niendelee kusemea malipo. Mnipe go ID, sitaki naongea peke yangu hapa. Jamani tupo? Tupo mzee, tuendelee. Naona na sipati feedback yoyote kwa watu. Okay. Tunakusikiliza. Sasa njia ya malipo huko wanatoa kwa PayPal peke yake. Tena naweza nikasema PayPal, tuweke lugha hapa. Wanatoa PayPal speed PayPal kabisa yani. Huu ndo uzuri wa hawa jamaa. Yaani wako chapu kutoa malipo, hawana longolongo. Yaani unapofanya kazi na ndani pesa yako inakuwa iko mkononi kabisa, unasanga mfuko wa shati. Ukimaliza kazi hela yako wanaitenga pembeni.
kwenye mlolongo wa malipo yako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwanza unatakiwa kulinki akaunti moja ya PayPal kwenye kila akaunti moja ya YourView. Usichanganye PayPal kwenye akaunti hizo mbili, kwa sababu kwenye masharti yao wanasema wanataka akaunti moja kwa kila mtumiaji mmoja. Maana ukilinki PayPal moja kwenye akaunti mbili utajua una duplicate account, matokeo yake utakosa kazi kama nilivyokosa mimi. Lakini mimi nimekosa kwa sababu tayari nimejifunza, ndio maana nawaelekeza na je msije mkakosea. Mimi ninakaribia mwezi mzima sijapata kazi kwenye YourView akaunti zangu zote. Mpaka hivi ninavyoongea namaliza mwezi mzima. Kwa sababu gani? Nilitumia PayPal moja kulinki kwenye akaunti mbili. End of the day nikala panga. Na panga lao wanaitaga shadow ban. Yaani waandikia hapa panga lao linatoka shadow ban. Shadow ban. Yaani shadow ban maana yake unapigwa panga, wewe hujui kama umeshakula panga, lakini unashangaa tu upewi kazi, lakini tayari umeshapigwa panga kivuli, yani umeshapigwa bani ya kimya kimya. Lakini kitu kingine, proxy moja kwenye kila akaunti moja ya YourView. Yaani umewasha proxy moja sasa hivi, then kwenye akaunti nyingine uweke proxy nyingine. Usitumie proxy moja hata kama unatumia simu mbili. Kitendo cha kuweka proxy moja kwenye simu mbili tayari ni changamoto. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nimeshafanya hivyo. Kwa akaunti zangu zote zimekula shadow ban ya kimya kimya. Japokuwa nikiwauliza wananiambia akaunti ziko sawa, lakini naamini kama ni shadow ban kwa sababu ni mwezi mzima mna kazi hata moja. Iko hivi, ukiwa na akaunti mbili kwenye simu mbili au kwenye simu moja ukaweka ile parallel space ukatumia proxy moja, ukijibu swali sehemu moja, na uzuri ni kwamba wewe ukipata kazi mwenzio naye atapata kazi hiyo hiyo, wote mtapokea kazi kwa wakati mmoja, kazi moja. Kwa hiyo ni nyie kuiwahi na kuifanya. Sasa umeweka simu zako mbili, sawa, proxy moja kwenye simu mbili au kwenye akaunti simu moja yenye akaunti mbili. Ukifanya kazi kwenye akaunti moja, ukija kuingia kwenye akaunti nyingine utaikuta ile kazi. Ukibonyeza ile kazi uifanye, watakwambia hii kazi umeshaifanya au imeshafanyika. Maana yake wanakuwa wamedetect proxy zimekaribiana, au tuseme proxy ipo kwenye ukaribu, yani wanajua kwamba hii proxy na kifaa hichi na kifaa hichi viko eneo moja, ni mtu mmoja anayejibu. Umeona? Japokuwa zamani ilikuwa ni simple, ndio wanafanya huku na huku, nashika simu mbili najibu huku na huku najibu. Najibu huku na huku najibu. Lakini sasa hivi masharti yanazidi kuyaongeza kwa sababu trick zimekuwa ni nyingi. Umeona? So huko wanataka PayPal njia ya malipo. Unaweka akaunti yako moja. Ukifikisha tu paundi 4 utaenda kwenye kutoa hela. Kiwango chako cha kwanza kutoa ni paundi 4. Kwa hiyo haijalishi wewe kwa wiki umeingiza paundi 4 mara ngapi au kwa mwezi umeingiza paundi 4 mara 20, kwamba kuna dola 20. Wewe ukifika paundi 4 unatoa. Paundi 4 unatoa. Ukiamua kuziacha mpaka paundi 12, paundi 20 ni wewe sasa. Lakini nasema ni speed PayPal kwa sababu kitendo cha kubonyeza withdraw button pale ndani ya sekunde 2 pesa yako inakuwa imeingia PayPal. Hawana review yoyote. Yaani hawana review yoyote. Kwamba utakaa masaa mawili pesa ndio iingie, hapana. Unapobonyeza tu PayPal withdraw pale moja kwa moja hela inaingia PayPal hapo ndani ya sekunde 2. Kwa hiyo wako vizuri kuliko wale wanaotumia site zingine. Unakuta kwa mfano kama ninatumiaga nini inaitwa SMS Profit kwa PayPal, unatoa hela leo mpaka kesho unakuta iko pending, mpaka uandikie. Zamani ilikuwa ni chapu, sasa hivi mpaka uandikie email kwamba nimewithdraw kwa njia fulani lakini iko hivi ndio hela inaingia. Kwa hiyo mimi mpaka hapa ndani nimemaliza. Lazima uwe na PayPal, hata kama ni PayPal 2, PayPal 3, ili uweze kuona matokeo mazuri ya kazi zako. At least unakuwa unapata hela ya kununua proxy zako na kusolve mambo yako madogo madogo. Hivyo kwa mfano kama jana nimetoa paundi zangu 4.10 SMS Profit, nikatoa paundi dola 4.3 ambao wakakata. Sasa kingine unapotoa hela, hela yao inaingia kamili, haina makato
kwenye PayPal inaingia kamili. Site zingine kwa mfano kama SMS Profit hela wanakulipa, lakini ikifika PayPal wanakata fee tena, na fee yao ni ndefu. Kwa mfano kama jana nimetoa 4.3 dola, imefika kule wakakata 0.57 kwenye PayPal. Tunaona kwanza ni nusu dola nzima imeliwa pale. Unaona, kwa hiyo inakuwa ni kama hasara. Nusu dola nzima ni hela ndefu kama 1500 hivi, 1100 ngapi sijui. 1300 sijui 1200 kitu kama hicho. Unaona. Kwa hiyo YourView ukikomaa unatoboa. Mambo madogo madogo haya yanakaa fresh. Kama kuna mwenye swali, anza kaniuliza swali sasa mpaka mimi nimemaliza kipindi hapa. Bro. Vipi aje? Mimi na swali hapa. Naam, karibu. Kwenye PayPal nayo inahitajika utumie proxy au kwenye PayPal haina shida? Kwenye PayPal. Nayo inahitajika utumie proxy au bila hata proxy inafanya kazi yenyewe? Maana yake hapa nianze kufundisha somo la PayPal tena. Sawa, ngoja nikuja kwa faida yako na kwa wengine pia. PayPal bwana, proxy ni lazima kwa sababu PayPal tunatumia za nchi nyingine, na yenyewe lazima ufuate masharti kama haya ya YourView. Lazima uwe na proxy premium ambayo hawata detect kwamba wewe uko nchi nyingine na unatumia PayPal ya nchi nyingine, kwa sababu ni kosa kisheria kwao. Kwa sababu kila PayPal ina masharti kulingana na nchi husika. Sasa kama unatumia PayPal iko Tanzania na una PayPal yako ni ya UK, which means kwamba Tanzania PayPal zetu haziruhusiwi kupokea pesa, hazina ruhusa ya kupokea pesa. Umeona? Na hata ukifungua PayPal yako ya Tanzania utaona una uwezo wa kufanya payment online na kudeposit kwa njia ya kadi, lakini huwezi kupokea pesa kwa mtu yoyote, hata kama ikiwa ni PayPal to PayPal, pesa haitakufikia. Au kampuni ikulipe hiyo pesa itakuwa rejected, itarudi tu kwa mhusika. Kwa hiyo kama unatumia PayPal ya nchi nyingine, lazima pia utumie proxy inayokuonyesha upo kwenye nchi hiyo. Unless otherwise, ukiwa umeshazoea masuala ya PayPal kama mimi, wakati mwingine waga naingia bila proxy, lakini hakikisha nimezima location ya kifaa changu na hivyo yani hakikisha kwamba nimezima kabisa location ya kifaa, ndo naingia kwenye PayPal. Nakuwa nimeclear cache, nimeclear data. Wakati huo lazima GPS yangu ya kwenye simu naingia. In case sina proxy au proxy zimeexpire, lakini na shida ya kuingia kule, na naingia hivyo tena kwa kutumia simu. Nikitumia PC bila kuwasha proxy, wana detect chap, utakula panga. Lakini sishauri mtu mfanye hivyo. Utafanya hivyo ikiwa una emergency. Wakati mwingine kuna kujisahau, unaweza kushangaa kwamba nimewasha proxy lakini imejizima alafu nimeingia PayPal. Basi make sure hata kama umewasha proxy, make sure GPS yako ya kwenye simu umeizima. Jitahidi sana. Mimi GPS yangu ya kwenye simu muda wote iko off. Waga on tu pale ambapo program fulani inataka niwashe on. Ndio nitawasha on, then nitakuja kuizima. Nadhani hapo nimekujibu vizuri swali lako. Ndio. Ya, kama kuna mwingine ana swali. Kama kuna mwingine ana swali jamani, anza kauliza hapo. Na hii njia ya kuseti proxy pia unaweza ukajisajili nayo kwenye site nyingine inaitwa IntelliZoom. Yaani kwa niwaandikie jina hapo, unaweza kuitafuta pia, hii inaitwa IntelliZoom. IntelliZoom.com. Kama utainoti IntelliZoom.com. Hawa nao wanataka proxy via UK, pia wanataka PayPal. Unaona? Na wenyewe ni profile, unajaza vile profile kama nilivyoelekeza kwenye YourView. Hawana app. Hawa natumia
paneli wewe kwenye website, kwenye Google, kwenye Chrome kama kawaida, na login kawaida. Kwa tutaangalia kipindi kingine kama mtu atakuwa na swali kwenye Intel Zoom. Jaribuni kujisajili kwa kufuata hizi njia za juu. Then ukikwama hapa tutaweka kipindi kingine wakati mwingine. Sasa hivi naomba tuishie hapa. Your view inatosha kwa leo. Kila mtu aende akapambane sasa. Tegemee kuinuka angalau kidogo, mtu una uhakika wa kuingiza hata paundi moja kila siku. Kwa sababu na mwingine wanaletaga utani. Nasemaga ni utani, japo mtu anakuwa yuko serious ana shida, lakini ni utani. Na mtu mmoja alikuja inbox ananiambia, bro, naomba deal ya kupata hata dola 0.01 kila siku. Mimi niko tayari kupambana nayo. Hebu na nyie, hebu mwe muone namna gani watu hawako serious na maisha. Utaombaje mchongo wa kupata dola 0.01? Yaani ujikusanye siku 10 upate dola 0.1. Maana yake itakuchukua karibia siku 100 uje upate karibia hiyo dola 1. Umeona? Sasa siku 100 ni karibia miezi 4 hiyo. Uje upate dola 1. Kwenye site mfano nataka kutoa kuanzia dola 5. Itakuchukua mwaka mzima na kitu uje utoe hizo dola 5. Sasa inakuwa ni mchezo. Watu wengine wao inakuwa ni utani na masiara. Tunasema ni masiara kwenye kazi. Hata kama una shida, jaribu kuwa specific, kuwa makini kwenye kitu ambacho unakiomba. Ukiomba tu hata mchongo wa dola 0.01, mimi nitakupa huo mchongo, nitakupa. Lakini nitakuona uko serious, na ukirudi kuniuliza namna ya kufanya kazi siwezi nikakujibu vizuri kwa sababu unajua utapoteza muda. Kama ambavyo mimi niliuchunguza huo mchongo nikaona unapoteza muda. Unaona? Kwa hiyo michongo ya dola 0.01 ipo mingi, lakini sasa utatumia nguvu kubwa kufanya kazi, matokeo yakiwa ni 0, na utakuwa unasumbua watu maswali mengi. Kwa hiyo tuwe serious, tutafute kazi ambazo at least una uwezo wa kuingiza kwa kila kazi. Tunasema kwa kila kazi upate at least 0.1 angalau, lakini sio 0.01. Ukipata mchongo ambao unaingiza 0.1, maana yake una asilimia kubwa sana kwa siku ukajitahidi ukaingiza hata 0.5 at least, kwamba siku 2 una dola 1. Maana yake ndani ya mwezi mmoja utakuwa na uhakika wa kuingiza dola 15. At least inakuwa na sound good. Katika zile dola 15 zako ni karibia shilingi 40,000 hapo, au 39,000 sijui 38. Unaweza ukafanya ukajipongeza hata kwa kitimoto nusu, mambo yakaenda. Tofauti na mchongo wa 0.01, utajipongeza lini kwamba nimefanya kazi online nikapata hela? Unaona? Hata huwezi kuwaambia watu, utakuwa unajisifia kile utakuwa mbona sasa hii hela ataipata lini, itatufaidishaje na sisi wengine tumuombe hata buku. Unaona? Kwa hiyo tuwe makini. Your view inatoa hela nzuri. Kupata 0.5 per day ni kawaida. Kupata paundi 1.7 ni kawaida per day. Kupata paundi 2 ni kawaida. Kikubwa tu ni umakini wako. Yaani kwenye simu moja, akaunti moja, mtu anaingiza paundi 2 kwenye siku moja. Unaona? Kwa kama ikitembea hivyo siku akaingiza paundi 1 kwa mwezi, ana uwezo wa kupata paundi 20 tuseme. Kwa mwezi mzima paundi 20 ni karibia 50,000 hiyo. Umeshalipa kodi mwezi mzima hapo kwenye app moja. Then tutakomana vingine kama Intel Zoom na nini. Nimeongea sana ndugu zangu, naomba tuishie hapa tukakomaa sasa. Okay. Mkuu, usisahau video kutuma. Nitatuma hii video, nitaituma hapo. Sasa hivi kimeanza kurekodi, mimi naituma hapo. Haya. Sawa. Masterpiece mimi na swali sasa. Umechelewa kidogo, nilikuwa natafuta sehemu ya kufunga kipindi. Karibu. Asante sana. Asema swali harihusiani na your view, nipo nje kidogo, sijajua sijui inakuaje. Mwanzoni nilipokuwa naingia kwenye kipindi mlikuwa mnajadili kuhusu monetize.
Eh, mwanzoni kabisa. naam. Japo monetag ile nilikuta pia mnamalizia, ndo tukamia kwenye hii application. Nilitaka nijue sasa upande wa monetag, huku nimetoka naamia upande wa monetag. Kuna Sasa maswali kadhaa. Naam. monetag kama monetag nilikuwa namuonyesha Jafe kwa sababu hiyo ni Ndio. premium course ambayo yeye yupo kwenye group la premium kule. Kwa hiyo nilikuwa unamuelekeza vitu fulani vya msingi vya kuzingatia. Unaona? Ndio. Na kozi yenyewe kiingilio kule ni shilingi 30,000. Okay. Ya, iko hivyo. Kwa maswali madogo madogo nilikuwa namuonyesha hapo Jafe namna gani ambavyo ipo na vitu vya kuzingatia hapo, lakini ile ni kozi ambayo inajitegemea kabisa. Okay, sawa sawa. Ya, iko hivyo. Right. Mpaka wakati mwingine jamani, tukutane hapo kwenye group, kwenye channel hapo, tutatuma video hiyo.